Habari zetu za jioni ya leo. Leo ni Jumanne, tarehe ni 12 mwezi Disemba mwaka 2023. Na cha moja kwa moja ni kuombe kama hujajiandikisha ama kusubscribe, sabone kwa Kifaransa kwa channel hii. Bonyeza button hiyo nyekundu ili uendelee kutufuata kila siku asubuhi, mchana na jioni. Tuko hapa kwa ajili yako tukikuletea na ujiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na bara lote la Afrika. Na watu nazigusia nchi zingine kadhalika ulimwenguni kote. Karibu tena. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nataka moja kwa moja tuingie kwa habari zetu za jioni ya leo, tukianzia kwa kiongozi huyo ambaye amezungumza maneno ambayo nafikiria ni maneno ya muhimu sana kwa kila mkongomani yeyote ambaye atasikiza vizuri. Nataka tumsikize kiongozi huyo akimaliza, nafikiria kuna jambo utakuja kuniandikia. Ni kiongozi ambaye ni miongoni mwa viongozi ambao wanaongea ukweli na ukweli zaidi. Nataka tumsikize kwanza, alafu tukuje kukuletea update za mambo ambayo yanaendelea kwenye uwanja wa mapigano hapo ni kaskazini mwa hapo ni mkoa wa Kivu kaskazini mwa DRC. Ni jambo la kushangaza sana kuona watu wazima wanaendelea kupumbazwa, watu wazima wanaendelea kudanganywa na kupotoshwa katika hiki kizazi ambacho ni kizazi kirefu zaidi ya vizazi vyote ambavyo vimewahi kushuhudiwa hapa duniani. Kizazi hiki tulicho nacho, kichomo ndani yacho leo, ni kizazi ambacho watu wote wameelewa, watu wote wameelevuka, watu wametembea zaidi ya nchi moja, nchi mbili, nchi tatu, watu wametembea wamefika mbali sana, watu wamesoma wamefika mbali sana. Hiki ni kizazi ambacho watu hawangekuwa wanastahili kudanganywa, kupotoshwa na kubadilishiwa mwelekeo na kuwatoa kwenye hisia zao za kawaida na kuwaingiza ndani hisia zingine ambazo zinaendelea kuwaangamiza. Mumeasikia maaudio Wabembe, Wafuliru, Wanyindu ambao wako kwenye kundi la Maimai wakijigamba wakisema kwamba jana walishambulia Minembwe, waliipiga, walikaribia mpaka kuifikia ingawaje walipoteza, lakini pia waliua Wanyamlenge zaidi ya 10 na wakajeruhi wengine wengi. Pia kadhalika mnaangalia pia tena habari zingine ambazo zinatoka kwenye upande mwingine wa Wanyamlenge ambao wanashuhudia kwamba hivi wanahesabu mizoga maiti. Wanahesabu maiti 53 za vijana wa Kifuliru, vijana wa Kibembe, vijana wa Kinyindu, vijana wa Kikongomani ambao walifariki katika mapambano au makabiliano ya hapo jana tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023. Sasa tunajiuliza hivi, kweli ni vyema Wanyamlenge washerehekee vifo vya Wabembe, huku pia Wabembe nao wakisherehekea vifo vya Wanyamlenge? Ni vyema Wafuliru washerehekee vifo vya Wanyamlenge na Wanyamlenge washerehekee vifo vya Wafuliru? Ni vyema Wanyindu washerehekee vifo vya Wanyamlenge na Wanyamlenge washerehekee vifo vya Wanyindu? Ni vyema Wakongomani sisi wenyewe tuendelee kusherehekea vifo vya ndugu zetu, kwa sababu sisi sote tunahujumiana? Ni vizuri, ni vyema? Hilo ni jambo la ujinga, hilo ni jambo lisilostahiki. Wanaodanganya Wafuliru, wanaodanganya Wanyindu, wanaodanganya Wabembe, wanaodanganya Wanyamulenge ni watu moja. Sasa huyu mtu sio Mkongomani. Huyu mtu hapendi Wakongomani. Hana huruma kwa Wakongomani, hana upendo kwa Wakongomani, hana nia nzuri kwa Wakongomani, hawatakie kila laheri. Anaendelea kuwadanganya.
waliokuwa wameongoza kikundi cha jana kuja kushambulia Wanyamlenge ni Watusi wa Kibembe, Watusi wa Kirundi, ni Watusi wa Kinyarwanda, tafadhali mnisamehe, ni Watusi wa Kinyarwanda na Watusi wa Kirundi. Sasa hao Watusi wa Kirundi na Watusi wa Kinyarwanda wote wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda. Sasa hii serikali ya Rwanda ambayo ilifanya siasa za kuweza kuunganisha hawa Watusi wa Kinyarwanda na Watusi wa Kirundi ambao wanajiita Red Tabara, waweze kuungana na Yakutumba, waweze kuungana na Kibukira Mtetezi, waweze kuunganisha wanajeshi wao, waweze kuunganisha makundi yao, wawe na kundi moja ambalo lina malengo ya kufukuza Wanyamlenge, ndio hawa hawa serikali ya Rwanda ambayo ilidanganya tena hawa Wanyamlenge kwa ajili ya kuwafanya tena wawe kwenye upande mwingine, wawe wakipigana. Anayeongoza Wafuliru, anayeongoza Wabembe na Wanyindu ni huyu huyu Mtusi, Mnyarwanda na Murundi, ambao kila siku wanakuja, eti wanakuja kushambulia Minembwe. Huu ni mwaka wa saba, kuanzia mwaka wa 2016 mpaka huu mwaka wa 2023 Minembwe haijawahi kupata raha hata mwezi mmoja.